Sasa vijana wa Dodoma, haya Mantereza hiyo, maji mengi ya ajabu. Anawekewa Rising. Penalty na kadi ya njano inaonekana inaenda kutoka. Naam. Angalia pasi ambayo alikuwa amewekewa Henrik Okarai Msagati. Hicho ni kibarua sasa cha kwake Aaron Ali Kalambo. We Ali Kalambo. Haya. Ngoja tuone. Rising! 2-1. Anaweka kule anakotagia kuku. Hai. Bado dakika. Awekwa moja ndani kule juu kabisa dalini kule. Ronaldo Kalambo hakuwa na nafasi yoyote ile. Rashid Juma sasa nidhibitiwa na Said Jaylan. Panoli ni Adeyu Msale. Jaylan amekusha kwenda nje. Nafasi! Oh! Goli tamu sana anafunga Coastal Union. Rising Afidh akienda kuonesha jambo. Mashabiki walio wengi wa Simba. Huu sasa umemzidi kimo Aishi Salum Manula. Kama alivyofanya katika mchezo uliopita dhidi ya Simba katika uwanja Mkwakwani. Hili ndio goli. Angalia namna ambavyo alivyotafuta nafasi akapiga Rising Afidh. Erasto Nyoni alikuwa mbele na Aishi Salum Manula alikuwa ametoka. Na Rising Afidh akatumia nafasi hiyo. Emmanuel Martin. Abdul Selemani achukua mipango. Rising Afidh Haji. Ushawekewa fundi wa mpira Isa Abu Sheikh Said. Anamchekesha mtu jaribu kuweka mpira mmoja ndani nafasi. Rising Afidh! Yuko moto kweli kweli Rising Afidh Haji. Alichokifanya kwenye uwanja wa Mkwakwani. Katika mchezo ambao walishinda 3-2 dhidi ya Biashara United. Ndicho ambacho atakifanya hapa dhidi ya Ruvu Shooting. Akiandika bao lake la 3 msimu huu. Yale makali yake kama vile tayari amekusha yapatia. Alikwenda kumchagua mlinda mlango Abdallah Rashid. Kwa mara nyingine tena Isa Abu Shehe Said. Gifted left footer. Anakwenda kutengeneza bao mapema kabisa kwa Rising Afidh. Anawekewa sasa Hassan Kibailo. Kibailo Hassan. Alazidisha ndani kule. Rising Afidh! What an equalizer! Anatundika jezi. Rising Afidh! Haj! Anaanika jezi tu kwamba mpo. Wapiga kwata vipi? Ninyi askari? Hebu simameni hapo nione kama askari. Akapiga mguu pande. Mguu sawa. Nyuma geuka, goalkeeper kageuka. Mbele tembea huyo. Wop, wop, wop. Kumba anataka kufunga. Amemchuza mwenzie. Rising Afidh Haji. Anaonyeshwa kadi ya njano. Kwa kuvua jeza ambia. Kadi ya njano hiyo inahusu. Nishafunga goli mie. Post. Bali sana kule goalkeeper amedive huyo. Walinzi wa Coastal wakipata mpira wanaondosha kwa haraka sana. Shaka wamedhamiria pointi tatu muhimu katika mchezo. Tari bao la tatu. Ilichotokea ni makosa yaliyofanyika na mlinzi wa Biashara United. Anarudi tena kwenye benchi kwa kumshukuru mwalimu wake Juma Mkunda. Tunaona mpinga golikipa Daniel Jones akiweza kulaumiana na Abdul Majid Mangalo. Ukiangalia Yusuf Soka aliweza kupeleka mpira na Hamadi Waziri. Anatoa tena nafasi kwa Rising yule Afidh kufunga goli. Ni Hamadi Waziri anaweza kufanya makosa aliyofanya Rising Afidh kuunguza tu mpira na kufunga. Ukiangalia ipo haina ulazima wa kwenda kupishana naye nguvu ndani ya eneo 18. Na Rising Afidh anaibuka kuwa shujaa. Baraza Ndosha Mhambi narejeshwa tena.
Mtimba na bakatiza. Na pasi ile umeteleza mwenye bado. Afi kuweza kutumia eneo la kati vizuri. Ukiangalia Coastal Union wako wachache sana eneo la kati na Biashara wako wengi wakiweza kutumia vizuri. Lakini jinsi wanavyoweza kuma nafasi tena kwa Biashara weka pale. Gol la pili. Bili bila. Nilikwambia lines ni afili. Akiweza kutulia basi ana uwezo wa kuweza kutenga matokeo. Mechi ya saba, lakini mechi ya leo ya saba ndio kumpa goli. Hiyo yote tunazungumzia. Lakini kizungumzia goli ni kutokuwa umakini wa beki za Biashara United. Angalia, kosa lilifanyika wakaweza kuweza kuondoa mpira, lakini Hamadi Waziri alikuwa hajaondoa mpira, alibakiza kati ya mbili na Lanzi ni afili akatumia uzoefu wake kwa kuweza kufunga. Ndani ya mbili hilo goli lilifungwa. Umeona kabisa Lanzi ni afili akiweza kutumia nafasi ama makosa yaliyofanywa na Ukiangalia Hashim jinsi ya Coastal Union wameanza mpira kwa kasi kubwa sana na pressure kubwa sana wameweza kuitumia, lakini nikiangalia upande wa Gwambina Isa Abu Shehe cross nzuri sana. Huyu ni tafsiri halisi ya neno soka. Huyu ndiye anayefanya soka kuwa soka. Anatazama kwa jicho la soka juu kwenye kushambulia kwa Coastal Union. Yusuf soka na bao la kwanza. Dakika ya pili tu ya mchezo Coastal Union. CCM kwa kwani Tanga. Imependeza kwa namna hii ndivyo ambavyo alianza dhidi ya Biashara United. Yusuf Soka jinsi ya yule Abu Shehe alivyoweza kutengeneza mpira. Angalia umalizaji wa Soka ni utulivu na kaweza kuamua hapa kupeleka na muona goli. William anapiga chenga nzuri, amejiangusha. Piga Adeyo Mswale kwake Ayubu Lianga. Raidhi na Fidhi kwenda vibaya pale. Raidhi na Fidhi apiga chenga tena. Funga goli nzuri sana Raidhi na Fidhi. Hapa mko kwani mambo yamekuwa mazuri kabisa. Rising Afiz. Uzembe wa safu ya ulinzi ya Simba unaogharimu dakika ya kwanza kabisa. Uzuri ambalo aliweza kumtambuka Nyoni amepiga kichwa akajikuta anampasia Rising Afiz, nyota ambaye anawatumikia Coastal Union msimu wake wa pili. Kumbuka ligi daraja ya kwanza alikuwa ndio kiongozi wa mabao ama top scorer kwenye kikosi cha ndio kwa kichwa na Eric Mulilo. Teja Juma Albano, pasi imefika ile licha ya kwamba amechezewa foul. Weka pasi ile kwake Aji Ugando. Hapana. Ni Rising Hafidh ambaye anawatanguliza Coastal Union. Katika mchezo huu dakika ya 60 na kuwaduaza kwanza wenyeji katika dimba la CCM Kirumba. Rising Hafidh akifunga bao safi kabisa la utambulizi kwa Coastal Union. Ukiangalia namna Coastal walivyotafuta ile goli ni kwa mfumo ule ule ambao alikuwa akicheza kipindi cha kwanza. Angalia mchezaji aliyotoa pasi ya goli. Kwanza alipata mpira akiwa kwenye move na akawa anakwenda kujua kwamba sasa idadi ya walinzi ambao imepungua, wote wamevutikana na kuja chini. Kwa maana alikimbia.